kitu, japo mchezaji anasema wewe lazima inabeba kama mimi nimekanyaga. Sema hapana, sijaona hiyo, sijaona hiyo. Haya, mchezaji vijana wachela kela ameamua namba ni mfahamu baba dekano kutoka chela, baba dekano kutoka chela, namba ni mfahamu kwa sababu inaonekana kabisa amekesha akiomba, na maombi yake inaonekana kabisa, naona Mungu ameyasikia, ameyakubali, ameyakubali. Mbona kama vijana wakiwa siwaelewi hivi, wanacheza mpira mzuri kweli kweli. Haya, timu inayoshinda hapa inakutana na Songwe. Kwa hiyo kama kera mtashinda, tunarudi tena uwanjani, mnakutana na Songwe tena. Hapa nipige nikupige mpaka kieleweke. Jezi nambari 12 anashika kiuno, nasema mbona kama mambo yanakuwa magumu sana hapa. Haya, tunaendelea sasa. Haya, napigwa ile vizuri kabisa pale katikati. Refa anasema nini hilo? Faulo hilo. Anataka kila anaanza lungwa. Lungwa anapiga vizuri huku mshindikana. Kila wanatoka sasa. Anatoka kila. Oh, lungwa sasa. Lungwa anapiga cross nzuri huku lakini inashindikana nini? Kila sasa. Lungwa. Lungwa oh, anatoka vizuri pale lakini inashindikana. Ndio. Cross nzuri namba 7 kule. 10 na waweza mgongoni. Anaenda apiga cross nzuri pale nini ile? Au hatari sana kule, ilikuwa hatari, lakini hawa vijana wa Lungwe wanasema hapana, sisi wenyewe tunataka hili kombe eh? Mbona kama mnatukosi? Naona vijana wa Kiela wamechangamka pale, inakuwa ni mazambi kuelekea lango la Lungwe. Hakika hii ni dabi moja nzuri sana ya wanakoma kumwanya wote wawili. Akiwa anapiga pale, anapigwa mbele kabisa kule kuelekea lango la Lungwe. Lungwe amesema sisi haturuhusu kitu chochote, unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea Lungwe. Vijana wa Kiela wamechangamka kweli kweli, kama wajatoka uwanjani dakika chache zilizopita. Pale yanakuwa ni mazambi, kijana wa Kiela amesukumwa, assistance anasema ile ni foul. Lakini pia tukumbuke matangazo haya yanarushwa katika TV Tumaini na katika Bea Arch Talent TV online ni ya Jimbo. Hii channel tunaangalia pale channel hii imepigwa pale cross acrobatic, ukiwa bado unaelelea inakuwa ni goal kick. Vijana wa Kiela wajaribu kufanya jambo pale lakini kashindikana. Lungwe wakasema sisi ni majirani, haturuhusu, haiwezekani mtu akapita hivi hivi nikamwacha. Mpigo ile anakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea Kiela. Naona vijana hawataki kukubali, weka niweke, imesharushwa pale, midfielder amechukua mipoza, mpigo cross lango, lango la Kiela wapi pale? Hatari. Goalkeeper anasema umenipa.